si shek. Pia mwili itazoea. Na chush, nadhani nilikupatia viatu zingine. Hivi umekuwa matumaini na hizi? Nitakwambia na nitakwambia. Hizi viatu zilikuwa za kugapa. Utasikia? Ah, shush. Vipi za books wachana nazo. Niachane nazo nishike gari. Yeah? I'm good. Shush one. See? Yeah. Me, I'm sure hizi viatu books hapo kwambia ufurahi. Aku niambia lakini moyo wangu ni niambia kumdumia. Ai, books akwambie kimoyo ama alikwambia aje? Sina kwambia wewe ndio ulitoka huko. Shoshu shaka mbaya mbaya unanitusi. Ah, unajua wewe ni kujikushi, yani kutushi wewe. Wewe ndio bado kwetu dawa yangu wewe. Unajua hivyo. Shoshu. Hii boma najua uko peke yako na ni mimi tu peke niko nao. So ukianza kunidusi ni kuache utabaki na nani? Unajua wewe kwanza unisaidi. Just nipo nasema. Unajua kitu moja. Unaniletea uchawi kwa unasema kitu pure nyoka nyoka ya bae ni indomi. Indomi ni nini sasa? Indomi ni chakula. Chakula kitu gani? Chakula? Ya wazungu indomi, inaitwa indomi. Mimi nakaa Brubat. Shosh, yeah. Izo awakuli na awo wanaitwa wazungu, Europeans. Huh? Europeans. Iyo doga. Awo wenye naita blue band. Haa, chunge sheba kitabu. So, awo ndu, awakuli izo peke awo, hadi one za kula. Lakini ishibishi. Shosh, sasa, wewe nadhani tumbo yako isha kuwa ndogo, utakushiba. Uliangalia ndani ile ndogo kule. So, mimi nitakuacha. Umeenda tena? Mimi naenda. Toka uende sikuitaji. Sasa, unajua, mimi maisha tu. Niona sasa, huyu mjukuu ananiletea shida sana. Ngoja. Shosh. Una miaka ngapi? Mimi, unajua ni, nilizaliwa, ilikuwa 1892. Kwa hivyo, yani kwa ufupi unajaribu kusema umepiga kura mara 32. Ah, mimi sijai piga kura. Kwa nini? Nipigie mtu mwenye anijui. Lakini ni, acha nikuulize swali shosh. Juu mchukua umetoka hapa, naona alikuwa nakuchomea. Kibaya. Si ndio? Kabisa. Unaonaje? Unaonaje huyu mwalimu mkuu amekuja Butere Boys? Ni mzuri sana. Si ndio? Kabisa. Nini unaweza mwambia wewe kama Nyanya Rukia Shosh? Mimi naweza mwambia amefanya kazi mzuri. Yes. Mungu ambariki akufungulie hadi madirisha. Shosh, mara ya mwisho uli dance ilikuwa nini? Unajua mgogo ikiwa kama ikijiti ndo ilikuwa na katika hadi na kujika. Ilikuwa mwaka gani? Unajua sasa ukianza kuongea kuhusu miaka mingi. Nashukuru tu Mungu niko uhai. Na kuna kitu jirani yako ameniambia. Kitu gani? Hebu niambie. Ati bwanako alikuleft. Nalimwambia. Sasa siwe ndo tuwapia, alikulefta maa kondani. Umejua pia mwanako alikuwa mtu wa mkono mrefu. Alienda kaiba de kura. Ya kwa iba kura. Akwa ikuja na kura kwa agwa kashema haliba. Wapi makofi yaya? I told you. Na nimesema na nimeregelea Butere kuna talanta. Principal and the tall teaching staff maze. Talanta kama hivi has to be nurtured. Sini kweli? Niulize kitu moja. Na usiniulize kuhusu tumbo yangu. Hakuna shida na yeah. Nimeshiba. Sawa, uliza. Unajua, maisha. Naona hivi ni ndio naongea nayo kwa mdomo. Hiyo. Hiyo inaitwa simu ya plastic. Ai, mbona unachai baja?
Ukosa? Tunasema, tunasema, mwao idhagani kwanza utapea wale from force wa hii mwaka. Wamesema, mara hii lazima uvunje rekodi. Iyo rekodi sijui itavunjwa ama watakata. Iyo sasa hakuna kitu ya kuvunja hapo. Tunaipashwa pashwa tukivunja tunakanyaga inakuwa kuvunja. Wamimu mumesikia, from force wa mwaka huu, tafadhali, will you prove? Form 4 wa mwaka huu ambao wako area? Yes. Na form 3 wa mwaka huu ambao watakuwa candidates next year. Muna prove ya kwamba this time round nyinyi ndio mtakuwa wale wazee. Na unajua? Ama unaita mafofo. Ati mafofo. Wacha matusi shosh. Sijui vile unaita lakini mafofo. Mafofo. Nataka mnipatie tu kitu moja kabla nifungulie mlango na Mungu niingie. Mtoke hapa na mlikuwa mnashema maksham. Ni maksham. Kitu mama. Mama sijui ni maksham. Max. Hiyo shasha. Hapa points. Hiyo shasha. Mtoke na point ambazo ziko juu shasha. Juu haji shasha mimi sijaifika huko. Lakini juu kabisa. Ndio. Mpige, unaona hii shure. Hii shure mimi, nilikuwa siku ilianza kutengenezwa. Unajua, walisema kitu moja, shure imebarikiwa. Hadi mimi niliona shure imebarikiwa. Sasa tu inabidi, hawa mafofo, ambao mnasema, waoneshe shure imebarikiwa huu mwaka. Sikio. Hata kama sijui mwaka niisha shuku gani. Asante sana shosh. Haina shida. Asante. Niko shana. Prince amesema atakupea fare ukifika kwa barabara. Mwambie Mungu ambariki kabisa. Hapo sasa. Na ndio hiyo inakuja. Angalia wapi wale Prince. Kwanza DJ. Na umejua nini? Wacha kulia. Unalia kwa furaha ama wewe uko na hasira? Unajua sio nikashirika na miaka yangu. Ya kuna mtu mwingine tena anaenda kukuongeza lunch huko. Mungu akubariki. DJ, let's do this, DJ.